kwanza paka leo tuko kwa ndani ya serikali. Ninasema hii kwa sababu gani? Ninasema hivi kwa sababu jana mimi nimesikia viongozi kutoka bonde la ufa, mahali ambapo mimi natoka. Wanatoa vitisho. Wanamueleza kiongozi wa taifa kwamba tangaza msimamo. Na watu wanatishia kwamba usipotangaza msimamo tutaonana. Hiyo ni sauti ya kupanga chuki. That is incitement. Mimi ninataka kueleza viongozi wenzangu ambao tunatoka sehemu moja pamoja. Hakuna kura inalazimishwa. Hata mke uwezi lazimisha ndio uoe. Lazima unyemelee. Hata mrembo unampatia nyama ya ulimi taratibu. Hauwezi lazimisha. Lakini zile matamshi ambayo niliona jana lazima ichunguzwe. Na mimi pia ninataka kutoa challenge kwa yule ambaye ni kiranja wao. Hawezi kuingia kwa mamlaka kwa kutumia vitisho. Kila ambacho unasema mchana lazima isemwe usiku. Na siasa, unajua watu wengi wanasahau, politics is very dynamic. It is interest that remain permanent. Na tukielewana na wewe, tutaelewana kwa misingi ya kila ambacho utanipatia. Kwa hivyo mimi ninataka kusema hivi. Baada ya mimi kuondoka kwa siasa, nikakuwa mshauri wa rais kwa miaka 5. Mimi nakumbuka 2014. Ndio niwapeleke kwa history kidogo. Nikamweleza rais na deputy walikuwa wanakunywa chai na mimi nilikuwa nimeketi hapo. Nikawaeleza heri Raila akiwa ndani kuliko Raila ambaye yuko nje. Na mimi nimepima Raila huyu, nikaambia rais, shida ya Raila, pewa mamlaka na bora ashibe, utalala usingizi. Bwana asifiwe. Na ukweli ni kwamba hata wakati mimi nilikuwa ikulu, na nitasema hii vizuri sana, tulikosa usingizi wakati Raila alitoka nje. Alitusumbua vya kutosha. Na licha ya kutusumbua, taifa ilianza kuenda kuharibika. Uchumi ulizorota, usalama ikaharibika. Then tukakubaliana ni nini itafanyika ama ni gharama gani tutalipa hii dunia na Kenya itulie. Tukasema itabidi we trade peace with handshake. Ndio Raila akaja, kwa sababu yule anayevaa kiatu ndio anajua mali imemfinya. Tulikuwa tunajua kila ambacho Uhuru anapitia. Hata ukimwona Uhuru wa leo ni mweupe, Uhuru wa zamani ni mweusi. Kama wewe ni rafiki wa Uhuru, na nataka kusema hapa bila kuficha, kama wewe ni rafiki wa Uhuru, angalia dunia venye imejipanga na Kenya venye imetulia. Kama wewe ni rafiki wa Uhuru kufa kusikana, lazima uunge handshake. Kwa sababu hii imepatia Uhuru jina mzuri, sio Kenya peke yake, bali dunia kwa ujumla. Lakini yule ambaye anapinga handshake ndio adui wa Uhuru Kenyatta. Na tena watu wanakuja wanatuletea siasa ya fisadi. Mimi ninataka hata kuchallenge Uhuru. Legacy ambayo Uhuru atawacha sio Big Four. Legacy ambayo Uhuru atawacha Kenya hii ni kumaliza ufisadi. Mimi nataka kuuliza nyinyi waumini wa kanisa. Pesa ya demi imelipwa 21 billion ikanunua towels ya milioni 20. Nikajiuliza towel inafanya kazi gani kwa ujenzi wa damu. Kukanunuliwa, na hii ni makosa, pombe ya milioni 15 inafanya kazi gani kwa ujenzi wa damu. Kodoro ya kulalia, mattress ya milioni 8 inaitwa nini? Kuna kitu ambaye ilinishangaza sana, dilo ya milioni 4.
Wakati Uhuru anasema hii kitu ichunguzwe, watu wanaanza kutaja Uhuru kwa majina. Na mimi nataka kutangaza hapa kwamba yeyote ambaye anakashifu uchunguzi ambao unaendelea, yeye yuko ndani ya isakata. Hiyo sio siri. Wao ndio walishiriki katika uporaji wa hii mali. Na mimi nataka kuuliza, uwizi wa mahindi juzi imefanyika, sijasikia wakitangaza na kufanya hii vita. Mimi na Alfred na Tirem ndio tuliumia kutetea wananchi. Shida ya fertilizer hiko, sijasikia wakitetea. Hii damu peke yake ndio wamejitoa, karibu wanaji, karibu wanaweza shika transformer. Wapigwe na shock. Na mimi nataka kusema kama kiongozi mmoja ambaye anatoka Rift Valley, we will never go back to the incitement politics again. Hiyo mimi nataka nihakikishie nyinyi. Kama unafikiri utatumia nafasi ya kutaka mamlaka kuchochea watu, ndio watu waoge wa makabila mengine wakue waoga, ndio wakulazimishe ukue rais, hiyo haiwezekani. Hiyo haiwezekani. Na mimi ninazungumza kama mjumbe mwenye niko na constituency ya makabila mengi. Chairman wangu wa CDF anaitwa Mama Njeri. Driver wangu anaitwa Ondare. CDF manager kabila ingine. Alafu unataka kusema kwamba tutaruhusu hii? Hatuwezi kuruhusu. Na kama wanafikiri wataturudisha 207, 208 mpaka 209, mahali unashikilia mtu vitisho ati ndiye alale chini, Kutuny yako hapo. Nitasimama na Wakenya raundi hii. Asanteni sana na Mungu awabariki.